Hey, watu wangu. Saizi mtu mwenye ana trade sana hapa Kenya ni Percy Matreva. Percy Matreva jina yenyewe inakaa tu con. We, acheni siongee mambo ya con sana. So ukienda pale Facebook, kuna huyu mwanamke anaitwa Percy Matreva, alikuja pale na akaambia wa Kenya kuwa wa invest kwake na each and every month atakuwa anawapatia 23%. Nao wa Kenya wakisikia mambo ya pesa, my friend, si mnajua tu. Wa Kenya wakisikia mambo ya pesa, yani wanarukwa na kichwa, akili zinaruka, yani watu hata hawaangalii mbele wala nyuma. So mwanamke aliwaambia waende wa invest pale kwake. That is wa invest pesa, alafu atakuwa anawapatia 23% each and every month ya pesa yenye mtu ameinvest pale kwake. So Wakenya wakaenda waka invest. Saizi huo mwanamke amepokea 300 millions kutoka kwa Wakenya. Hizo ndio pesa zenye ashapokea. And lateni niwaambie, saizi huo mwanamke, she is nowhere to be found. She is nowhere to be found. And najaribu tu kuangalia najaribu tu kuangalia kwa social media mpaka anacheka. Watu wengine wanasema saizi yuko Madagascar. Aya, wengine wanasema sijui yuko Vietnam. Ashatoloka, yani ametoloka na pesa za Wakenya. You know guys, when investing to this you know, watu tu mtu anakuja anasema tu uinvest kwake. Sometimes nasemanga, heli kama tu unaona hiyo pesa inakuuma, nunua tu kashamba. You know, by the way, hata nimeona, nimekuwa kwa page yake nikaona pia anauza mashamba. Na pia kama utanunua shamba uinvest pesa yako kwa shamba, cause acha ni niwaambie, unaona shamba each and every time huwa ina appreciate. Na kama pesa yako ni kidogo, jaribu ufanye biashara. Hata kama ni biashara kidogo, unanunua vitu alafu unakuja unauzia watu, heli kufanya hiyo biashara kuliko kuenda uende uwekeze pesa zako kwa mtu na you are not sure ama utakuja kupata hiyo pesa. Saizi huo mwanamke unasikia yuko Vietnam, ashatoloka Kenya na pesa ya Wakenya. Na hivyo ndivyo ameenda. Naacheni niwaambie, huyu mwanamke hayuko peke yake. Ni watu wengi sana sana wamekuja online. Mtu anaahidi wa Kenya mambo alafu anawaibia pesa. Kuna this guy, na huyu mwanaume, acheni niwaambie, this guy yani amekon wa Kenya. Anaitwa Madora Mapesa, sijui manini. Pare ukienda utafute usearch in TikTok Madora Mapesa. Huyo jamaa utamuona. Huyo jamaa huwa anatandika na make sure ako kwa nyumba nzuri, very smart, amekondisha. Alafu sasa pesa zake anaziekelea kwa kitanda, kwa kiti, kwa meza, dining table imejaa chakula, ameweka pesa huko maelfu maelfu. Mpaka kuna video zingine anafagia pesa, anafagia madhao na madora pia anaekelea madora huko. Alafu anakuja anaambia Wakenya muinvest kwake. Mkisha invest, ukimpatia pesa, kuna vyenye atafanya hizo pesa, alafu zitakuja times 2. Kama umempatia 100k, atakupatia zikiwa 200k. Kama umempatia tuseme 300k multiply by 2, zitakuja zikiwa 600k. So hivyo, kama umempatia 1000 zitakuja zikiwa 2000. And let me tell you guys, ndio nawaambia, watu wakisikia pesa huwa wanarukwa na kichwa. Yani ushasikia unapatiwa, unapeana dhao, unapewa zikiwa 2k na hujafanya any investigation. Kitu ya kwanza ukiangalia kwa peji ya ule mwanaume akiingia live comment section, anakuanga ameifunga, anaongelesha watu 2k pare, anawaonyesha vyenye ako na pesa na nini, na anawaongelesha, but comment section iko off, hakuna mtu anaweza comment. Why? Ndio watu wenye ashakon wasikuja pale waseme, guys be careful, mimi nilikoniwa hapa. Amefunga comment section. Ukienda kwa video zake zote zenye amepost, amefunga ile comment section. Huwezi post, huwezi comment. Huwezi comment hata moja, kulike uta like, but ku comment huwezi. Ndio usiseme huyu jamaa aliniibia. So this guy ameibia Wakenya wengi sana.
Ameingia, alafu sasa unajua ashapata pesa za Wakenya mingi sana. So hizo pesa ndio huwa anaeka, unampata ameweka kwa kiti, ameweka wapi ndio Wakenya waone. So acheni niwaambie, let me tell you guys, acheni tukue welevu, let us be clever. Na it's not clever, acheni tufanyishe akili zetu kazi. Mtu asikuwe tu anakuja tu hivi anakupatia sijui mapromise za nini na za nini, na saa hizo anataka kukuibia. Aya, mambo ingine nimemwambia ni mambo ya shamba. Watu wanaibiwa sana na mashamba. Mtu anakuja anakuambia kuna plot mahali fulani, anaenda anakuibia na anakupatia fake title deed, ama unauziwa hewa. Yani hakuna kitu umeuziwa. Enda, achani niwaambie tena, unaona. Okay, kuna hizi vitu za kununua online. Watu wengi sana wanakuwa scammed na hizo vitu. Mtu anakuambia nauza kitu fulani, alafu anakuambia ndio ni derive kwako. You have to kunitumia nini? You have kunitumia pesa ya deposit. Ukishatuma ile pesa ya deposit, huyo mtu nakuambia anafunga simu. Huwezi mpata tena. Huwezi mpata tena. So kama mtu anakuuzia kitu, heli ufike mahali pale uende ujinunulie. Acheni niwaambie, vitu zingine ziko everywhere. Hizo zinauzwa manguo na nini. You know. Na hawa watu, by the way, wanaharibu kazi za online. Wanaharibia watu. Kwa saizi kuna watu wenye wako very very legit, wanafanya hizi kazi za online na wana nini? Wana yani they are very very legit. Cause acheni niwaambie, mimi nimenunua vitu online. But each and every time naenda kununua na kuanga tuna ile uoga. Hao watu, usiende ukanunua kitu kwa mtu alafu akose kudeliver. Okay, kuna watu wenye wako legit, ndio niko nataka kuambia. Like mimi nimenunua, niko Mombasa na nimenunua meza kutoka Nairobi, dining table, na ikafika huku. But kabla hiyo meza ifike huku, yani manzi, acheni niwaambie, nilikuwa nimetense sana. So kuna watu wenye wako legit. Kama unataka just go online, ujaribu kugugu. Utaona au watu, kuna watu wenye wamecomment pale, utaona, utajua. Lakini kama amefunga comment section, oh my god guy, learn for your life. Kama comment section imefungwa, kama pale hakuna positive comment, learn. Usi risk, don't risk. So huu mama ameibia watu, ameibia Wakenya. Wakenya saizi wanalia, ukiangalia comment section yake, Wakenya wanalia, wanasema we wish we knew. Mama mwenyewe ndio huyo ashahepa. Hawezi muona tena. Na hivyo ndio Wakenya wanaibiwa. Mtu anajitajirisha. Sasa huu mama ataenda akae miaka mbili, miaka tatu, miaka ina Wakenya wakuwe wamesahau. Wakisahau, sasa anakuja na kama amechange nywele, cause nasikia alikuanga na dread, akatoa hizo dread. Sasa atakuja tena akama amebadilisha. Maybe ameweka dread ama ametengeneza nywele ya aina nyingine, hamtamjua. Tena atafute tena njia ya kuwascam nayo. Alafu tena kuna hii kitu ingine nimesikia, Wakenya wanaibiwa. Ukishaingia kwa mat, na si mtu mmoja, nimeona watu wengi wana complain. Ukishaingia kwa mat, unaingia unakaa pale mbele. Unajua hawa mama wenye wanapenda kukaa pale mbele, sijui wanakulanga nini pale mbele. I'm sorry to say that, but sijui ni nini na watu wanakulanga. Utaona mtu hata anafaitia ile kiti ya mbele, anataka akae hapo. Na haujumjuangi in case of anything, dereva huwa anapeana saidia ya passenger. Yani anapeana saidia yenye yeye hayuko. Sorry to say that, but that's how it goes in case of anything. Ni dereva huwa anajaribu kujisave. So kama ni kupeana, anapeana ile side nyingine. So wao mama huwa anafaitia hapo. So hawa wamama wanaimbiwa sana siku hizi, cause wengi ni wale wafanyibiashara ndio wanapenda sana kukaa pale. I think maybe wanaonanga wakikaa huko nyuma wataibiwa na wale watu wenye wako kule. So madriver na makanga wame notice. So huwa siku hizi wanaambia mtu, ebu nimulikie, nifanyie hivi, nifanyie hivi. Within a moment ushaibiwa. Within a moment ule mtu dereva ashaingia kwa kibeti yako. Kwa hiyo utanini, utasahau, akili imeenda pale, gari imeharibika nini na nini, akili yako iko kwa gari. Kumbe na yeye dereva ako hapa anaingia kwa kibeti yako, anasearch, anaangalia kuna nini. Lakini ukishatoka pale, wewe umeibiwa tayari.
So guys, it's good to be very careful as kwa hizi ni watu wamekuwa wengi wanaskamu watu. Na kama wewe uko pale uko mwizi, wewe ni mwizi, siku yako itafika tu. Tuliambiwa siku za mwizi ni ngapi? Ni 40. Ni 40 my friend. Kitakupata. Kitakuramba. Vizuri tena sana. So guys, that is it. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Kindly subscribe. Musisahau kusubscribe. Na nyinyi mtoe maoni yenu hapo. Au watu wenye mna, yani mmeona hawa scammers wenye wako online siku hizi. Watu wanaskamiwa tu. Bure tu. Pesa zinaenda hivyo.